Kwa umenielewa, hebu nyanyuka kwanza. Nyanyuka. Sasa wewe, baya yako ni kitu hichi? Mmoja naomba unifanye. Njoo. Wapi tena? Kwa sababu wewe mwanamke siku hizi umekuwa na dharau. Kwanza utaki kunisikiliza. Kujani nimekwambia ukuti siku hii. Kwa nini ukupi? ¿Cuándo te vas a ir? Na adhabu yake hapo utaona cha mtema kuni. Basi sawa. Tufanye hivi. Alafu tuendelee basi. Usichukulie mambo hizi hapo sio. Sio nachukulia mambo hizi. Kwani jana tuliongea nini na yeye? Kwani uko sio mwelewa? Mimi mbona ukinikosea kuniomba msamaha nakubali? Si kusamehe, sio niache. Unajifikiria tena. Basi na mimi nitakuwa najifikiria kama wewe unavyojifikiria. Maana wewe unalikosiaga sana. Simamuzi. Mimi nakusamea. Leo kosa moja wewe ndio unaanza kunaniliwa. Basi twende ndani, njoo ndani. Kwa hiyo ndo adhabu yake kubwa. Wewe njoo. Sawa.